Ukitaka kukosa furaha, basi anza kuyalinganisha maisha yako na maisha ya watu wengine. Binafsi utaona kasoro tu, na ukishaona kasoro utaanza kujihukumu mwenyewe. Kwa nini ukose vitu ambavyo watu wengine wanavyo? Utaanza kupaniki, utoishi kwa raha, kwa sababu hautoangalia vitu ambavyo unavyo, utaangalia sana vitu ambavyo unavikosa. Akili zetu tangu tukiwa watoto ushaambiwa sana vitu hasi: hapana, toka, ondoka, uwezi, una chochote, uone kama mwenzako anafanikiwa hivyo, uko hapo hapo, mjinga. Kwa hiyo yale maneno hasi yametengeneza ngome katika akili zetu, kiasi ambacho tunaangalia sana vitu hasi na kuvuta sana vitu hasi ambavyo vinatunyima furaha, na kuachana vitu ambavyo vyenye mafanikio, vitu ambavyo chanya vinaweza kutupa raha. Ndio maana mtu anaweza akawa na kila kitu, ila akikosa kitu kidogo tu anaanza kukosa furaha. Mtu anaweza akawa analetewa kitu kizuri, anakitafutia kasoro au anakipinga. Ni miongoni mwa hasara za kuwa na vitu ambavyo au hisia au akili zilizotengenezwa na maneno hasi tangu utotoni. Kwa hiyo ukianza kujifananisha na kujilinganisha, utaanza kutafuta kasoro katika maisha yako, ili tu uanze kujihisi kama hauna mafanikio, haujapiga hatua, wewe sio kama watu wengine, na mwisho siku unaanza kujikuta kwamba unaishi hauna amani kwa sababu tu unakosa vitu fulani. Kumbe maisha yako ni ndoto za watu wengine. Huwezi jua kwamba hapo ulipo kuna mtu anatamani hata nusu ya maisha yako jinsi yalivyo, kuanzia afya, kuanzia kazi au biashara, familia, ulivyo, muonekano, unavyoongea na kadhalika. Usichukulie poa, usifananishe na watu ili uweze kuishi kwa furaha. Unatakiwa uanze kukubali maisha yako, kushukuru na usonge mbele.